Nimekupangisha wewe kama wewe. Kuna mwingine anataka kutoka. Sogea ndugu yangu. Nisikilize kwanza. Nisikilize basi ndugu yangu nakuomba ngoja atoke huyo aingie mwingine. Okay sawa. Mwana ingia mwingine. Oh asubiri. Moja moja. Unaona sasa ndugu yangu? Tukupe sikia. Sikia zuri. Mimi nakushimu. Kama mpangaji. Changamka wenzio. Ngoja kwanza. Kila yani ngoja kwanza. Na wote wanao. Ni wanangu hawa ndugu. Watoto wako? Wote watoto wangu. Sikiliza, bwana mimi nimekupangisha nyumba lakini sio sijakupangisha. Naomba zingatia majukumu. Yo choo kinajaa. Naomba 300. Kuna mwingine anataka kutoka ndugu zangu. Ngoja kwanza. Mkovu nisikize vizuri. Nimekupa mkataba wa chumba lakini ndugu wangu anaishi kijiji mkutano. Mama mtukufu. Mama mtukufu. Hebu kama hiyo. Hebu ngoja kwanza. Eh uzuri usise sehemu tena. Jaila. Mama mtukufu njoo. Samani. Hawa nao unafahamu? Watoto wako? Nisikilize sasa, mtukufu nisikilize. Mimi nilikupangisha nyumba. Sijakupangisha choo. Naomba zingatia maokoto. Kila mtu mmoja alipe 100. Kila kiingia chooni, kukojoa 300, kunya 500. Ha? Sasa ndugu wangu umenipangisha tena 300 ya nini ndugu yangu? Kikosi Simba na Yanga. Hata wewe umenipangisha? Nimekupangisha kisi nimekupangisha wewe kama wewe. Basi haina shida ndugu yangu wote achukua hizo metatu. Ngoja wanangu waingie basi. Usiwe wakanani wakali mazingira hapa. Ah 300. Hatutakaa. 300 hapa. Ngoja kwanza wamalize basi. Wakiisha wewe utanilipa mwenyewe. Utakulipa lako utapiga hesabu hapo. Sign hapa sasa kama kwenye mkataba hapa. Kabla sija hawajajinyea. Hapo sitayaki. Na ukome kuzaa. Wewe. Sio nisogee kwa raha tangu nasogea katibu bwana. Ah au niko chego gani? Wewe ndani katisha basi na wenzio waingie. Ah kulia wewe. Tukufunge mimi. Jikaje mwanangu. Ile pilau jamani. Hadi mala chakula tikipa. Tikipa. Wewe chana mgeni hivyo. Mwana nafungua mikanda, fungua mkanda basi ujiandae kufungua mkanda. Kama kishikizo fungua. Ah! Kitoto hapo masaa mengi kweli. Alikula sana. Wewe! Changamka basi. Mama. Wewe hii. Ah! Mkuu amenipokea mashuhuri hapo amjali kwa mnaeja. Wewe ukwepo kwani wewe jala? Wewe mwenyewe umeingia huko. Wewe ulikuwa umealikwa. Wewe changamka. Changamka wewe. Au nyumba ngeni ngeni chalewa tena. Yaani nimekunywa pilau, nimekunywa na mipombe. Yaani ndio nimeumwa sana hivi. Mbona mama kwenye tu. Wewe mama mtu ulikula kidogo nini? Wewe sana. Wewe ukula. Wewe unywa soda tu. Hah? Unywa soda. Asiye tuongee kama tulivyokubaliana masuala ya kuongea mengine.
una watoto 22. Kwani wapo wangapi? Hebu jebu kwa hesabu. Nishakambia watoto 22. Yaani 22. Tulia ndugu yangu, tulia mbona unakuwa naongea sana? 1 2 3 4 5 6 7 na mama mtu wa 8. Na mimi wa 9. Choo changu ni futi 5. Umejaza futi 1.5. Kocha msie sekondari hawa hapa. Baba, sina mjadala. Naomba pesa. Eli kama hujaona wanajeshi tunasema halali. Naomba. Ah, hapo leo imeleta nyumba zipi? Mtapisha. Haini. Sawa, Baba, mtiani huu. Hayo matendo kwenye mkataba kuwepo ndugu yangu. Oh, mkutano cho. Eh? Oh, mkutano cho. Watu wanangu sasa mimi nifanye nini? Punguza kuzaa. Yaani punguza kuzaa. Nakwambia nyumba ya kwangu wewe unazazaza ujombe. Allah. Allah. Allah.